Okundo shule kubirere. Uyu nani mchungaji wa Birere? Uyu nani ndumwa yameva kwanza kumugunga? Uyu nani naye ni mpasha injili wa mugunga? Aba nawe ba diakoni bani? Aba nawe ba diakoni baki. Alipo unaweka kwa abugano kabisa. Lakini huyu najua kama nazaliwa hapa kabisa. Makozi na makristo wa kabisa nyishikono mwana mumwishi tena. Matumizi ya kabisa unajua kama mtoto mnamjua sana. Aliko muna nanga mivaa mwana wetu. Huyu nani umesikia lugha mbali tafsiri mbele zetu? Nani mwana wani? Huyu nani mtoto wangu? Amen. Amen. Aliko mumwili ndo hatuhulia? Lakini mumwili hakuna kwanja tunakupania. Aliko mumwili hakuna kwanja tunakupania. Hakuna kwa bautu hawa kufiki. Tumwana kwa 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 Abarimu ya machera nilo waliomo katika makutano kuzina kama sauti nisha punguka lungu juu iki akaba nyuta juu ya kazi mrefu kungu murimo gukomeye lakini mutajikaza ariko muri hangana nini wasalimu nyinyi wote ya masuluhisho mwese kwa jina la Yesu Kristo mwizina ata Yesu Kristo amen. Tuende kwa mbili yake ili tuende kwa mstari wa mbele. Kandi kuko wabonye ibyuma bivanzwe n'ibumba niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu ariko ntibazafatana kuko ibyuma bitazavanga n'ibumba nuko ku ngoma zabo Imana yo mu ijuru izindi ku bundi bwami butazarimbuka iteka ryose ahubwo buzamena ubwo bwami bwose bukabutsembaho kandi buzahoraho iteka ryose. Aleluya. Daniel alipokuwa kiroho akaenda kutafsiria Nebukadnezar ndoto. Hiyo sanamu uliyoiona mtu ni wewe, kichwa ni wewe, kandi kituza ni Medi na Persi, kifua ni Medi na Persi, tumbo na kiuno ni wa Greki, kandi amaguru ni Roma, miguu ni Rumi, kandi muri Roma hazama ni bitaka, ndani ya Rumi kutakuwa udongo, ndani hapo kutakuwa nusu udongo na nusu chuma, kutakuwa ile iliyotoka ndani ya udongo itakuwa na nyingine iliyotoka ndani ya maji. Iliyotoka majini itakuwa ni chuma, iliyotoka udongo itakuwa kama udongo. Maana udongo na chuma si sawa sawa. Hata kama ufalme huo utakuwako nyuma ya ufalme wa ufalme mwingine wote, habari hizo wamezisikia, wamesikia kuwa Yesu ni karibu.
ili ufalme wa Kristo ukue. Ndio maana mnasikia hapa matetesi, mnasikia vita, mnaona madhehebu mengi. Hiyo ni kusema waokoseshe huo ufalme wa Kristo. Lakini neno linasema atafuta wote ufalme wote, na ufalme huo ataunyang'anya watu wa dhehebu. Yego. Nanje saku nyuma yaho ndakubona yuko nagiye mu nzira itari yuko. Yego. None nifuje ko nanje twaterana hamwe. Yego. Ijambo nanje bumva nanje nabatizwa mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Akiti sabato ubwo mwatsi wo kuraguhaye ubusa muda mwatsi wo mu izina rya Yesu bido na sabato mwatsi wo kuraguhaye. Amen.